Wadau, kujeni tupike sindano, sijui kama mshaipika injectors, zile mnaita vidungi. Sindano, aka sindano. Sasa unachemsha, alafu unaziweka kwa kikapu. Alafu unaanza kuzikatakata mpaka zinafika hapo. Alafu unachukua wewe mpishi, hiyo ni aloe vera, hapana ni cactus. Unachukua cactus, unatoa mwiba, alafu unaweka kiribiti. Ni kiribiti, kiberiti, unaweka kiberiti. Alafu unazianika. Alafu unaweka tumawe, sijui ni tumawe ama ni jivu, unaweka hapo ndani kwa kiberiti. Unazianika, unaweka hapo. Alafu unangoja mawingu zipite. Alafu unazitoa, unaweka kwa ile kikapu. Alafu ile utule tu sijui ni mchanga ama tumawe, unaweka hapo na bonde. Zinakuwa red, aje na zilikuwa white, sijui grey. Alafu unaweka maji moto ya thermos. Alafu unamwagilia hapo, unaweka tena kwa sufuria kama ni karai beseni, acha chemke. Alafu unamwaga kwa, unaekelea kitambaa ya white hapo kwa kikapu, unachanganya na jumeri kama ni supu ya kuku. Alafu unaweka kwa zile vidugi, sasa zimekuwa sirens. Alafu unangoja zikauke. Tenda puto.